Nimesema leo ni kama nigode hancho, kuna shida? Hakuna shida. Nigode aongee na Klemo, kuna shida? Hakuna shida. Redina Brayo, kuna shida? Hakuna shida. Unatoka wapi? Kare. Unatoka wapi? Kare. Nimetoka wapi? Kare. Nimesema ni kama nigode mavija? Mavijana. Ni kama nigode mavija? Mavijana. Sikina Fredo leo mwako akaishia? Eh. Sikina Fredo leo mwako akaishia? Mimi ni kama nikivaa leso sa? Sasati. Nikivaa leso sa? Sasati. Nikisema mimi nimekuja nipote kila mtu mzinga mbili mbili, kuna shida? Hakuna shida. Nikisema kila mtu hapa apewe tao ine ine. Amuna mbele wala? Nyuma. Sema nyinyi amuna mbele wala nyuma. Amuna mbele wala nyuma. Ndio maana sema wacha nipange hii budget ya 19,000 mtulie ni wapange, si ndio? Cheki, alafu jamdani asiye. Eh bana, jamaa sasa tulia. Unaweza kuchachisha nini bana? Buda utaongea mama mimi nishie. Amina yenda. Tumeingia kimya. Nikisema kila mtu hapa nimpatie laptop, kuna shida? Hakuna shida. Sasa mimi naongea na yeye anaangalia simu. Cheki buda. Wi-Fi. Visa. Nyinyi ni maski? Maskini. Hey. Tawini. Nyinyi hoeha? Hoeha. Nyinyi hoeha? Hoeha. Tuna kitu. Hamna mbele wala? Nyuma. Hamna nini? Mbele wala nyuma. Hamna nini? Mbele wala nyuma. Aha. Mkuboji nani? Klemo. So unaongea na Klemo, atakuja kwa ofisi na mmoja wenu, si ndio? Yeah. Mtakuwa mtu mmoja, yeah. Mkuje laptop. Tawine, yeah. Mko namba zenu? Kila mtu tawine, si ndio? Yeah. Ah, alafu mambo mengine si ni sawa? Sawa. Wacha mimi nirudi wapi? Kare. Nirudi wapi? Kare. Haya basi tunaona, si ndio? Yeah. Ah, mshinde poa? Sawa. Msichangamkio mambo. Changamkio maneno juu. Eh.